Hotuba aya ya 269 hadi ya 270 na inapatikana pia kwenye vishikwambi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile serikali ya awamu ya 6 imeendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuendeleza michezo hapa nchini pamoja na kuviwezesha vilabu vyetu kushiriki katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika mwaka 2024 serikali ilitoa shilingi bilioni 1.58 kwa ajili ya kuwezesha shiriki za timu zetu katika mashindano mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada hizo zimewezesha kuimarisha kwa ubora wa michezo, hususani ligi ya ndani ya mpira wa miguu ambayo kwa sasa ina ubora wa ngazi ya 4 barani Afrika, ambapo ushindani mkubwa unaonekana kwa timu zinazowania ubingwa wa ligi hiyo ikiwemo na Young African vinara, mabingwa wanaomalizia msimu, Simba Sports Club, Azam Sports Club, Singida Big Star na Tabora United. Lakini vile tumeshuhudia timu ya Simba ikiendelea kuiwakilisha nchi yetu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali, na timu ya taifa ikiendelea kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuitakia heri timu ya Simba Sports Club katika mchezo wake wa marudiano leo hii saa 10 jioni uwanja wa taifa wa Mkapa Stadium, ili iweze kufanya vema na kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu leo wa Tanzania tutafurahi. Kadhalika ninaitakia kila laheri timu yetu ya taifa almaarufu Taifa Stars katika michezo yake iliyobaki iweze kushinda na kuwa na nafasi ya kufuzu na kushiriki michuano hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, kwa kuendelea kuwa chachu ya mafanikio katika sekta ya michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa akitoa hamasa kubwa katika sekta ya michezo pamoja na kuhamasisha wadau mbalimbali kuchangia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri. Mafanikio makubwa yamepatikana katika michezo, hasa mpira wa miguu kupitia mpango wa goli la mama, hamasa kwenye mchezo wa ndondi ambao pia na wenye umeanza kuchukua nafasi kubwa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2025-26 serikali itaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa viwanja vya michezo vya Arusha na Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027, kuratibu ukuzaji na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili kitaifa na kimataifa, kuratibu maadhimisho ya kitaifa ya kikanda siku ya Kiswahili duniani pamoja na makongamano ya Kiswahili na wadau. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie na ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa nitumie nafasi hii kutoa msisitizo kwenye maeneo haya yafuatayo. Moja, kukamilisha maandalizi ya dira taifa ya maendeleo, kuhakikisha kwamba wananchi na viongozi wanapata muda wa kutoa mchango wao wa kutosha katika kujadili na kutoa maoni pamoja na kuzingatia maoni hayo katika rasimu ya dira. Lakini la pili, maafisa masuhuri wa wizara, idara zinazojitegemea, wakala na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania waendelee kuimarisha juhudi za ukusanyaji mapato ili kuongeza uwezo wa taifa letu kujitegemea pamoja na kubana matumizi katika maeneo yasiyokuwa ya lazima katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Tatu, nitoe rai kwa wananchi kujitokeza katika zoezi la uandikishaji wa daftari la mpiga kura na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. 4, ni wasihi viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa serikali na viongozi wote kuendelea kuhamasisha wananchi wote kuzingatia amani na utulivu wakati wa uchaguzi mkuu ujao, lakini pia kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi huo ili kuchagua viongozi wanaotaka walioomba nafasi za
uongozi kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwashukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya 6 pamoja na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina shaka nyote mtakubaliana na mikuwa Mheshimiwa Rais ni kiongozi shupavu, mwenye maono na mpenda haki. Naomba Tanzania wote tuendelee kumwombea dua ili aweze kuwa na afya njema na aweze kutimiza majukumu yake ya kuliongoza taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, lakini pia wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika, kiongozwa wakiwemo wenye viti wa Bunge, wenye viti wa kamati ya kudumu ya Bunge na waheshimiwa wabunge wote. Hakika ushauri wenu umeiwezesha serikali yetu kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na katika kipindi cha uhai wa bunge hili tumepata ushauri wa kutosha ambao umekuwa chachu katika maendeleo tunaendelea kuyahudumia na katika kipindi cha serikali hii ya awamu ya 6. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naingia kwenye eneo muhimu ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi hii ya Bunge kwa mwaka huu wa 2025-26. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2025-26 ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 595 milioni 291 laki 624,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 183 milioni 821,000 na 10,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 411 milioni 470 laki 614,000 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 186 milioni 793 laki 685,000 kwa ajili ya mfuko wa bunge letu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 174 milioni 960 laki 3,300 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 11,793 laki 382,000 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Hotuba hii unaweza